Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna kitu unaelewa kweli? Yosefu alipendwa kwa sababu alikuwa na mienendo mzuri, alikuwa na mazungumzo mazuri na mawazo mazuri, mpaka baba yao akashonea Yosefu kanzu nzuri. Walipoona ya kwamba ameshonea kanzu nzuri, mandugu zake waliona wivu, wakaanza kumchukia, mpaka hawakuweza kuzungumza na Yosefu kwa njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kuwa wazaliwa wengi, baba ama mama akamfanyia mtoto mwingine kitu, hawa watoto wengine wakakasirika baada ya kuona ya kwamba baba amemfanyia ndugu yao kitu fulani. Ile roho ya wivu, roho mbaya ikawagusa. Hata Mungu anaweza fanyia mtoto mwenzenu kitu kwa familia, mkaona mbona Mungu kampenda huyu mtu, mkaanza kuwa na roho mbaya na ndugu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yosefu alijaribu kuambia baba yake mienendo na matendo ya ndugu zake. Hakika maandiko yanasema hawakufurahia. Mlango wa 5 mdogo, ndoto za Yosefu nasema nini? Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Yosefu alipopatana na ndoto, Mungu alimletea ndoto Yosefu akamwambia jambo. Yosefu naye alikuwa na roho nzuri. Wakati alikuwa anasikia jambo limetoka kwa Mungu, ako na jambo na anaambia brothers. Naye hakujuanga wakati anawaambia hii kitu kumbe inawauma. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na jambo unataka kulifanya, alafu naambia ndugu zako wanakasirika. Sasa Yosefu naye pia alikuwa anaambia ndugu zake ya kwamba nimeota hivi na hivi. Wakati wanapojua maana ile ndoto, wanakuja wanakasirika. Wanajua Mungu kumbe amempenda huyu, ameamua ile jambo likuwe hivi. Tusikie kwa nini walikuwa wanakasirika. Aliwaambia, nisikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala? Swali. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unifuate vizuri. Yosefu walikuwa shambani, lakini miganda hizi zikaanguka. Hizi miganda zilipoanguka, mganda wa Yosefu naye ukaamuka ukiwa na hizo za mandogo zake zikabaki kama zimelala wapi? Chini. Hawa jamaa wakaelewa maana ya hiyo ndoto, wakamuuliza swali, je, unataka kumaanisha utakuwa mkubwa wetu na wewe ni mdogo? Wewe ni mtoto wa mke mdogo kwa baba yetu, sasa unataka kusema utakuwa hata mkubwa wa Ruben? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hao watoto 6 wa mke mkubwa wakakasirika, wakaanza kuwa na ile roho mbaya kuhusiana na ndoto hizi. Ni vile dada mmoja anaweza toa hapa ndoto Mungu amenena na yeye, alafu wadada wengine wanaanza kushtuka. Sasa anataka kujifanya kwamba roho wa Mungu yeye ndiye tu Mungu anaongea na yeye, kwani wewe Mungu hawezi ongea na sisi? Sasa unaona watu wanaanza kusengenya, wanaanza kukuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kusema kwani wao ndio watakuwa tu manabii, wanataka kujiita yeye ndio nabii tu. Haleluya. Mbona Mungu hawezi nena na sisi? Bwana Yesu asifiwe. Maana nilisikia kwa TV mchungaji mwingine mwenye sitataja akikemea pasta mwingine kwa kanisa lake. Yule pasta akaenda kumwambia kwamba Mungu amenena naye katika ndoto. Alimkemea na kumfukuza kwa kanisa, akamwambia huyo Mungu angetaka kunipa ujumbe angeniambia mimi, kaje kuambia yenye inanihusu. Nikashangaa kwa TV. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio hao mandugu, ndio hao nini? Mandugu. Wanaona wao wakiwa wakubwa, hao wadogo Mungu hawezi peana ufunuo kwao. Na mimi kuna wakati Elisha alipewa ufunuo, ule Elisha mtoto wa mzee kanisa akachelewa kunipa ufunuo, kesho yake ajali ikatokea. Kumaanisha Mungu alienda kurivili kwake. Sasa siwezi kumkemea kwa sababu Mungu hajarivili hilo jambo kwangu. Amerivili kwa mtoto wa kanisa la. Akileta ujumbe kama huo lazima niende kwa madhabahu. Muulize Mungu maana ya hii ujumbe ni nini? Kwa bahati mbaya yeye hakuleta ujumbe kwa wakati. Lakini kwa TV niliona mchungaji akikemea yule mchungaji mdogo
kwa sababu yeye ni mkubwa kwake, akaona Mungu hawezi kosa kumnenea, aenda nenee mdogo wake. Hao ndio watu mandugu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nini? Au utakuwa na mamlaka juu yetu. Kumaanisha utatutawala ama utakuwa na mamlaka juu yetu? Hawa mandugu walishangaa, wakajiuliza tena, wakamuuliza life odawo elanga wina odawo elanga mu bulano uri mugongo wefwe kusona bana nde mamlaka akulu wefwe ni uri mwana mudidi. Haleluya. Naye Mungu akiamua jambo, Mungu amefanya nini? Hata vile uko hapa, Mungu akiamua kukuchagua kia kiongozi kwa familia yenu, utakuwa tu kiongozi. Mungu akiamua kukupa nyota kwa familia yenu, Mungu atakupa hiyo nyota. Usidhani itatoka kwa mkubwa ikiteremuka. Nyota ikikuja yenye inatoka kwa Mungu, Mungu anaangalia roho za watu kwa familia. Akasema nini? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Walizidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na maneno yake. Unaona vile chuki inakuja kwa familia. Kwa hivyo unapoona kwa familia yenu mumechukiana, mandugu haelewani, umeoleka kwa boma lolote, lakini hao brothers hawapatani, chunguza vizuri. Huenda huyo mtu ambaye wanamkataa, huyo mtu ni Yosefu. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu kwa familia ama mume wako mandugu zake hawamtaki, huyo mtu si ya kwamba ni mubaya. Huyo mtu alichaguliwa na Israeli. Huyo mtu ni Yosefu. Utaona vile maandiko nisema, mti mzuri ndio unapigwa mawe kila mara. Sasa ni nani anaweza chukua mawe anaanza kulenga mti ambao hauna matunda? Sinadhani ule mwembe yenye uko pale, ukishaweka maembe. Sasa kuna mtoto anaweza lenga ule mwembe, bado hauna matunda. So hakuna mtu anaweza enda kwa ule mwembe etaenda kuchuna embe. Utachuna embe lenye alipo. So utaona maembe yakishakuwa na yakaiva, utaona watu wazima wanalenga jiwe, pap, maembe yanaanguka, wanaokota. Watoto wadogo pia na kijiti na majiwe wanalenga, pap, maembe yanaanguka, wanaokota. Kwa hivyo mti mzuri ndio unapigwa mawe. Kwa hivyo unapoona kwa familia yako kuna mtu anapigwa mawe, uzuri wake ndio unafanya anapigwa nini? Mawe. Ukiona mtoto wako watu hawamtaki kwa kijiji, watu wanamchukia, si ya kwamba ni mubaya. Kuna wale ambao wanachukiwa kwa sababu ya ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yakasema, kisha Yosefu akaota ndoto nyingine. Aliota ndoto nyingine.